play. Hey, hello, baby. Oh, Anabe. Do you want to please? Yeah? Oh. Oh, pole sana mpenzi wangu. Ingawaje hapa nilikuwa tayari nimesha kuandalia bili yako. Lakini sio mbaya, si nyumbani hapa. Wakati mwingine tu utakuja kutumia tu bili. Usio na wasiwasi mpenzi wangu. Ila pole sana. Mpe pole sana mama. Sawa? I love you. Na jamani. I'm clear. Okay. Kata wewe bwana. Kata bwana. Wewe. Shauri yako. Mambo mengine ukisema mtu anaonekana anakufuru. Haya mko ni anaumwa siku ya stress matatizo. Angekuja hapa angepiga mbili tatu, moja baridi, moja moto. Baada ya hapo tungeenda soba kule. Kila mtu na wakati wake sasa. Mimi ningekuwa namwambia tu, hii dozi ndogo ongeza. Nani ananiambia dozi kubwa punguza. Soba ishakuwa ngumu huko yanaumwa. Lakini sio mbaya. Nasema simba akikosa nyama majani anatumia. Kwa nini fanya kama junior? kama alisema baba junior ni kama akakosa nyama alafu hata majani anatumia. Japokuwa wenzake wali mno. Milio ngoja mimi. Ana upinki. Mwanzo kaenda kwenye ule upinki kadikuta kila kitu kiko mwaki. Hi, too. Welcome. Fursa hiyo kutoka kwa bwana. Mara nyingi sana nikishafanyaga shughuli zangu za madini uwaga na kujaga hapa. Sawa bwana. 001. Ndio simu yangu nzuri kabisa kutumia. Na kuspend nikiwa niko mwenyewe. Samani dada, unaitwa nani? Nita Bibina. Wow! Nice name. Una jina zuri sana. Sasa wewe hapa kula, kunywa, chochote unachotaka. Bili juu ya kionjo. Wow. Waiter! Unatumia kinywaji gani? Kigumu, kilaini, soft au? Sinajua mabegu yanapenda kitu kitamu zaidi. Wewe. Mpatie huyo ile. Unaikalia kalia yeye. Yenye utamu, si ndio? Bwana. Unajua wakati niko pale. Sawa bwana. Nikapiga jicho huku. Nikakuona mtoto mmoja mkali sana. Amnye ungeniongelea kiake mpeni jamani. Huyu mtoto mwumbika. Mtoto mzuri. Mtoto mpaka nakaa pale kiasi kwamba ninakunywa kinywaji changu kile kinywaji akiende sehemu yake husika. Maana la yapoko ukinywa usije kwenye utumbo. Zao tunesha kwenye mapafu. Nikaona yake nimejitesa. Na nimekamilika. Hadi mtu wetu. Asante na shukuru. Hata hivyo mshangao sana nimekupenda. Ndio nilivyo. Tunakula sana pilipili, yaani ndio nilivyo. Na hiki unachokiona hapa, hiki ni nusu. Ila kama unapata bahati, tunakuwa pamoja.
tunakuwa tuko home. Eh? Piga pakua, mchana asubuhi na jioni. Ah wewe nitakuchangamsha zaidi ya hapo. Na uchangamfu aina hizi? Na uchangamfu wa macho ya watu na uchangamfu wa gizani. Sasa uwagizani hatari huo. Yani kama umetimandimu. Ndo tulipo sisi watu wa pwani. Tena ya mchira, sio limao. Tuendelee. Asante. Tuendelee, kila kitu juu ya wewe. Oh baby, karibu. Ah, fish. Mbona umechelewa sana? Sinajua tena huko ugeni kuna kuna maradhi ya kunikataka. Wewe ni nani? Huyu ni stranger tu amekuja amekaa hapa. Hapa ameanza kujiongelesha kaka hapa kauna hela. Afu kitu kingine singechelewa naye kidogo niambulia kwa maana yake vishagizo vikuku huko vinini, vimbuzi hata sijadambua bado umewahi kuja. Na kushangaa kweli. Simjui na hapa alipo ananitongoza, yani ananitaka. Analazimisha kaniambia tu tukalale, ana hela kama zote hapo. Wewe dada. Hebu tulia wewe. Mimi si ndo nimekuwa nimekaa pale unaanza najiuliza huyo muuza mayai huyo muuza lengo koma nikuita hivyo mimi paka eti wewe na nimekuwa hii hapa kuuliza kipago bwana wewe nyamaza hapo kwa nini bwana simani wewe una hela wewe toa hela hizo wewe sawa. Yeye ni unafikia huko. Sitapenda mkaogorogoro. Wewe kitu gani? Hebu toa babu. Usinichereshe msaidie. Hebu angalia karatasi nyingine. Hebu angalia hizo hela zisije zikawa na utii ya Yesu. Sio kama kuna mchezo hapa tunasitoa. Fanya haraka bana. Wewe. Sawa. Kwanza poa piga magoti. Wewe anafunga baa yote hii. Piga magoti. Poa. Kachini hapo. Piga magoti. Unapoanza kuzamka. Wewe, utakuchinja ujue mimi sijaweza kucheka na kino aina yoyote, niangalie mara mbili. Mimi ndo champion. Yaani la nyenye ndo hii. Kwa hiyo ulikuwa unaagiza kuku hela ndo hii. Mimi nakopa hapa. Kopa hapa. Hivyo una akili baba zima. Poa, tulia mke wangu. Au sitaka. Huwa anazingua bwana. Unataka kuniua. Mimi nataka nikuue, hem tena sasa hivi sikiza. Fanya hivi. Fanya hivi. Imba, akianga mzibiti mchuma unaondoka uo. Akianga mzibiti mchuma unaondoka. Huku unalegea unacheza cheza na wewe. Mzibiti mchuma unaondoka. Sasa hivi niko kwa sana kana kama baga fresh mimi. Hebu wewe. Nilikuwa hadi mkitaba niko chini. Peleka macho juu chini. Ah, twende. Na toa jana macho kama mzibiti. Niukulika ni jiachie ile. Ah, imba, twende. Dangani, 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 Dangani